pale ngome naunganisho baba. Moto bati mzee tulipoishia ni pale pale ngome na songa mbele. Wakati sa princess ilia naondoka kule katika burudani ambayo ilikuwa mikwenda kutembea na binti, ghafla anakutana msafara njiani. Ni mnyaturu gani tena huyu? Mheshimiwa, ni Crown Prince kareji yake, kwa hiyo sogea pembeni. Hili ni palagwani la Crown Prince. Anakumbuka vile vifo vya wale watu wote ambao walikuwa wana hatia, na hata siku ambayo alikuwa anataka kumkamata binti kwa nguvu. Anakumbuka pia hapo nyuma kuna mtu amekufa. Ambaye huyo mtu inasemekana ni mtu wa waziri. Jamaa anapewa taarifa kwamba ni Prince Lee na anataka kupisha njiani. Asema ha. Sambaratisha. Jamaa na oda ya mfalme. Kwa wewe, kwa sababu yuko Crown Prince aliyoko kundani, wewe una oda unakuwa ni wa kawaida, kwa hiyo sogea pembeni haraka. Naye ananiita wa kawaida huyo. Ngania. Ngangana. Ikawasho chuma mzee. Farasi ndo matororo wa miaka hiyo. Jomba kuna imeamshwa popo. Sasa nuso kwa uso, farasi tu farasi. Hiyo hapo mzee. Farasi wako wawili au nyenira akakata kona mzee. Piga na urindo akampindua prince. Jomba akacheza mbele. Yule huyo ndo crown mwenyewe. Akawaacha hapo na bunga bunga pumbavu. Yule. Mtu wote hapo msaada jamani. Ndio kupambana na punza. Huyo ni alikasusu. Crown Prince. Pumbavu. Niache niende. Basi mwanaume akatembea na farasi. Safari yake ilikuwa ina umbali kidogo, ilikuelekea sehemu ambako ni ya jumba la kifalme. Alikwenda mpaka nyumbani kwake mahali ambapo anaishi mheshimiwa Crown Prince. Eh, mheshimiwa bwana Prince Lee. Huyu sio Crown Prince, sorry. Tensha. Basi akatoa maelekezo pale, ambia sikiliza. Tayari muda umeenda na umeloa. Kwa hiyo utakaa kwenye nyumba yangu siku ya leo, kesho utaenda kwambia a. Tuende kwanza kupumzike ndani. Hakuna kuuliza uliza hapa. Binti anajikuta anaolewa kibabe.谁来提起对自己好在太恨不起才让你流转回这日期西方让为你而变匆匆的花季而我仍在这里陪你等 Hatari faya mzee, paka kumekucha asubuhi jomba na pasha na nini. Mambo bado ni yente yente. Mambo bado ni faya. Desha, na yao gunya lalo. Hey, kumekucha. Anaambia yale mambo ambayo tuliokuwa tumeona jana usiku. Kiukweli peke yangu ilinikuwa imenihuzunisha sana. Anaambia sasa. Yule ambaye alikuwa pale alikuwa ni Crown Prince. Anavyojiita mwenyewe Crown Prince. Najua hakuna chochote cha kuhofia kati ya mambo ambayo yalikuwa yametokea tangu jana. Hivyo nafikiri ya kwamba kuna ishu ambazo walikuwa wanaziendesha hawa mabwana, ndio maana alikwenda mpaka kule. Hizo ishu ambazo walikuwa wanaziendesha zilikuwa ziko huko mahali ambako alikuwa amekwenda Crown Prince yeye mwenyewe, na
issue ilitokuwa ilikuwa inaendeshwa na waziri pamoja na crown prince. Kwa hiyo wana issue zao wanazoziendesha wenyewe. Unajua kabla hujaja hapa Zhongzong kulikuwa kuna issue ambazo zilikuwa zinahusikana na masuala ya makosa ya huyu waziri. Kwa hiyo kuna mambo mazito ambayo yalikuwa yametokeaga hapo. Unaweza kunisaidia kitu kimoja? Kukusaidia na kusaidia wewe sema tu. Kikweli tangu jana sijarudi katika tea house. Maana nataka kurudi. Umeanza tena eh? Walinzi. Kesha. Ndio mkuu. Mndaye jiko ren tingze longye lo. Nuo yo ren dan gai shang. Hebu nilete watu wachache kidogo hapa na shida nao. Kama wawili watatu vi walinzi. Wo ha tamen yiqi zao. Asante, umeniruhusu nienda nyumbani. Da, kwaheri ya kuonana. Ah ah. Sija kuruhusu. Wala uendi. Mheshimiwa, nimeita ulinzi kwa ajili ya sehemu hii ili uwe na usalama juu yako. Lakini shh, kimya. Eh, binti anajikuta sasa ameingia sehemu ambayo anashindwa kuondoka. Hata kumbukumbu kidogo. Asema lazima tumjaribu. Tumjaribuje? Asema lazima umjue binti mahali alipotokea. Ametokea wapi? Na amekujaje kujaje mpaka kafika hapa? Ili umfanye karibu yako, lazima uweze kumjua vizuri kwanza, umtambue. Yaani unajua mtu ukishamtambua, basi ndio unaweza kumfanya kawa karibu yako. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Prince Chang mwenyewe. Sasa jamaa kashatambua na sasa ameshaingia kwa binti mzima mzima. Manake hana la kufanya tena. Anasema naikumbuka ile siku ya tea house. Naikumbuka sana ile siku. Ni siku ambayo inakuwa kwangu nzito na yenye kujirudia mara kwa mara. Lakini kama ukiendelea kuniweka hapa inakuwa sio vizuri. Jamaa alishasema kiutanutani kwamba anaingiza ile yeni 100 kwa siku. Kwa hiyo mjomba akasema atazilipa. Anasema tayari umeshaudaka moyo wangu bibie. Nashindwa kuruka kama ndege nilionata kwenye urimbo. Mheshimiwa, kuna habari. Shusha, nitawakilisha baadaye. Eh, maana pozi alolikuta. Ah, kulukutanta mantetele. Najua kuna vitu vya kufanya, mimi naenda. Najua una vitu muhimu vya kufanya, mimi ruhusu niende, sema hapana. Hakuna cha muhimu duniani zaidi ya wewe. Wewe ndio muhimu kuliko kila kitu. Mambo hayo. Eh, inapita yoko hii siku changanye kidogo. Hicho ni kimtimanyo ngo hicho. Kimbola kimeruka juu kwa juu na kimesha pigwa juu kwa juu, kwa hiyo kimeshaisha hicho. Eh, bado maisha yalikuwa ndo kama hivyo unavyoona kwa upande wa bibie. Kwa nini sasa umenileta huku? Umenileta huku kwa ajili ya nini? Maana inaonekana ni sehemu ya gharama, lakini kwa mtu kama mimi wa kawaida sio sehemu ambayo natakiwa kuwepo huku. Ina vitu vizuri, ina area nzuri, hali hewa nzuri. Da, basi una sehemu nzuri sana yenye kuvutia. Umeipenda? Unaonaje kuanzia sasa ikaitwa Maniao? Ili jumba likaitwa jina lako. Ile jumba kavutana naye kwenye maji namna hiyo. Maisha yanazidi kusonga mbele, wanasema maisha utata. E bwana. Ni cheche. Mara ghafla kaka huyu wamekuta wa kwenye motion. Ni issue gani zinazoendelea hapa? Weza huyu? Huyu gogo, wo shi lai ganjing ni da. Qing he wang shi zi ta bu an hao xin xiang wo shu fu qiu qu wo.
Anasema lazima uweze kujua una majukumu yako. Na kuna princess aliyetwa hapa kwa ajili ya kuweza kumoa. Mjomba wangu nusu aweze kufa kwa ajili ya majukumu hayo. Alafu kwa nini umekaa hapa na unajua kabisa umeandaliwa ndoa? Unataka uweze kuoa? Mimi sihitaji kuoa mtu mwingine. Najua unanichukulia mimi kama maneno yangu ni mazuri, utafanyia kazi. Na huyu mwingine nani? Maana mimi namjua princess Ronguli. Unaleta mwanamke mwingine humu ndani kwenye jumba lako kabisa. Inatakiwa uje aje Ronguli peke yake. Usiingilie mambo, twende nje. Umeambiwa utoke. Tabia mbaya hiyo kaka, sio nzuri hiyo. Unaleta demu hivi hivi. Tabia mbaya hiyo. Jamani vipi? Imekuwaje bibi princess? Mpaka sasa hivi hakuna habari yoyote. Kumekucha usiku mzima. Anaambia la msijali, ila nilikuwa nataka kujua usiku wa jana nini kiliendelea. Anasema hapa tuko tuna wasiwasi tu juu ya princess. Lakini hakuna kitu chochote kingine ambacho kiliweza kuendelea. Kwa hiyo sisi tuna wasiwasi na bibie tu basi. Jumba hili lina ukubwa kiasi ambacho binti anazurura kona zote za humu ndani. Alikatazwa pasina hata kutoka nje na kamanda wa SUA. Binti naye hakuwa na haja ya kuendelea kung'ang'ana. Kung'ang'ana ya nini? Nisha. Mheshimiwa. 上次在龙月楼一起被人扫了兴致。 今日, 不如我们全力以赴。 Anasema na imani kwamba leo Luha? Nataka tucheze chess. Ile siku tulichezaga mara ya kwanza likuwa tucheza vizuri. Sasa leo nataka tucheze chess. Kukenda kaa kwenye chess. Chess ni mfano wa draft na mnai. Haifurahishi tukicheza chess hivi hivi. Inatakiwa tubeti. Vipi kuhusu beti? Tunabeti nini? Kama nikishindwa, mimi nitakuomba ombi langu la kama nikishindwa mimi nitabaki hapa ndani. Ukishinda, ukishindwa, wewe ukishindwa mimi nabaki. Mimi nikishinda naondoka. Ndio mchezo unaotaka? Hili jumba ni zuri la vutia, simaanishi kukata kukaa hapa. Lakini hili jumba sio la watu wa kawaida kama mimi. Ni la mafogo. Kwa hiyo ukishinda, manake ukishinda binti haruhusiwi kuondoka. Prince Chen amefika. Prince Chen. Shipela. Daka kaza. Ikabidi akamwone Prince Chen kwanza. Prince Chen alipokuja hapa kulikuwa kuna maiti amekuja nayo. Akawa anamsikia sauti ya yule falcon yake analialia pale. Chika. Huyu. Huyu. Unafanya nini? Sijaangalia. Hujasikia kuhusu mambo yalotokea usiku wa jana? Siku mbili zilizopita tukio zito limetokea. Huyu anaitwa Deputy Minister Ma. Huyu anafanyaga kazi kwa upande wa waziri, anasemekana kaoa na waziri. Watu walikuwa pale wanasema meli ilifanywa ambush, wamekufa watu wengi kwa sababu ya kuoa huyu mtu mmoja. Nikasema nikuite ili swala tuweze kulichunguza na kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea na nini kinafanyika hapa. Haya mambo yataenda hivi mpaka lini kaka? Wewe unasemekana kwamba wamekufa watu wengi kwa sababu ya kuja kuuawa huyu mtu mmoja. Na huyu alikuwa ni mtu ambaye pia kwa kiasi cha siri za waziri pamoja na Crown Prince walikuwa wanazijua vizuri. Kwa hiyo wanauawa watu wenye kujua siri za hawa watu. Lakini kumbuka ule usiku wakati wa tukio la kifo, walipishana na Crown Prince njiani na wakamdondosha nile Palagwan. Kwa hiyo kuna issue ambazo zinazoendelea ndani kwa ndani, unasema wenyewe chemba tu chemba, bambi tu bambi, kazi tu kazi. Hebu tena katika sehemu inayofuata ikiwa ni episodi ya 21. Twende.